All right, welcome to the broadcast. Arno Dida is my name. Let's get started. Now, police in Nakuru have arrested 16 gang members in a security operation suspected of terrorizing residents and orchestrating numerous thefts in the area following a tip-off from members of the public. According to Nakuru Police Commander Samuel Ndanyi, the 16, among them 8 minors, were arrested in an operation conducted around Ronda Estate in Nakuru West Sub-County, where they were ambushed in a house. During the operation, the police recovered various items at the scene, including toy guns, rolls of bang, knives, and mobile phones believed to have been used by the gang in their criminal activities. Umeweza kushika washukiwa 16. Wakiwa wamesanyika pamoja wakiwa tatu na mino walikuwa tayari kwenda kupanga walikuwa napanga kwenda kufanya maovu yao vile wanga nafanya na vile ile ripoti tumekuwa tukipata katika hao 16 nane ni wanafunzi wa shule mmoja ni wa ile tunasema primary school and then saba ni wako katika vidato za kwanza vidato za pili na mnayo mpaka tuko na wengine ambao wanafanya wako katika kidato cha 4 na baadhi ya vitu ambao tumeweza kupata nao hawa vijana ni toy pistols mbili visu za jikoni ambao ni visu vikali sana very sharp knives visu 4 tumeweza kupata pia Somali sword moja tumeweza kupata bangi grams 300 tumeweza kupata pia msokoto wa bangi misokoto 33 vitu mingi tu na tumeweza kupata pia ile tunasema improvised rolling flag ile ambayo inasaidia kusokota bangi tumeweza kupata pia ukiwemo pia simu 4 ambazo tunaamini kuwa ni simu za wizi. So hii operation itaendelea kwa sababu tuko na taarifa nyingi mbali na hii ambayo tumeweza kupata na mimi naweza sema kwa tunashukuru wananchi kwa kutupa taarifa kwa sababu hii operation imeweza kufanikishwa na taarifa zile tunapata kutoka kwa wananchi. Samuel Atiche. Atiche ama Atiche. Now,